ndugu zangu wananchi wa kata ya Ramadhani, leo kama ambavyo amesema, sisi tulishazindua, lakini leo tunazindua rasmi chini ya afisa tarafa zoezi la kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Sisi lazima tuendelee kukumbuka kwamba tupo tarafa ya Njombe mjini na tuko halmashauri ya mji. Kukosa choo ni kitu ambacho kwa kweli hakitakiwi sana kwenye maeneo haya, kwamba mwananchi wa Ramadhani hana choo au mwananchi wa Ramadhani bado anatakiwa ahamasishwe kufanya usafi. Usafi unaanza na nyumbani. Usafi unaanza na nyumbani unakoishi, na kitu cha kwanza kwenye usafi wa nyumbani ni choo. Sawa jamani? Choo. Angalia unavyotokezea kwa watu, umechana nywele vizuri, umepaka mafuta, umevaa vizuri, jiulize choo chako kikoje? Kwa hiyo kama ambavyo afisa tarafa amesema na mtendaji wa kata, naomba tuungane kwa pamoja. Mimi naitwa George Adam Mlawa, ni mkazi wa Ramadhani. Tokana na agizo hili ambalo mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wake wa kata na mtendaji wa mtaa wamesisitiza sana watu kufanya usafi, ni kitu ambacho tunakiona ni cha kwanza, wanatuokoa juu ya maisha yetu. Swala la afya ni kwanza. Afya, tunaposema afya ni mtaji, hivyo wanatuokoa sisi wananchi tukae katika mazingira safi. Naitwa Mariam Lihawa, natokea mtaa wa Ramadhani. Nawashukuru sana viongozi wangu wa mtaa pamoja na kata pamoja na diwani kwamba wanahamasisha sana usafi. Naomba watu wote wenye nyumba za kupangisha waangalie sana wapangaji wao kwa ajili ya kuhifadhi mazingira katika hali nzuri. Yamkini nyumba nyingine wanakusanya uchafu, wanaenda kurusha kwenye barabarani, kwenye mitaro ambayo majirani ndio inabidi tufanye huo usafi. Kwa hiyo viongozi wanahamasisha sana tuwe wasafi, lakini hata sisi wenyewe usafi unatakiwa, kwa sababu mtu ni afya. Afya ni kila kitu. Bila afya mtu huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wawe makini sana kuangalia nyumba zao ziwe safi na watu wanaokaa mle ndani wawe wasafi. Kitu cha kwanza tuangalie vyoo vyetu visafi, na matakataka tunayokusanya, kuna gari linalokuja kusomba, wapeleke barabarani siku ya linapopita gari, wapakie matakataka yaende, lakini sio kurusha barabarani kwenye mitaa ya wenzetu, halafu wengine tukaanza kuokota kwa mikono yetu. Wito wangu ni kwamba mimi naona jambo hili ni muhimu sana, kwa sababu bila kuwepo usafi wa aina yoyote ile mji hauwezi kujengeka. Kwa hiyo kwa hali hii mimi nafikiri kwa mtaa wetu huu tunavyotengeneza namna hii inapendeza, hata kama tutakujiwa na wageni wa aina yoyote wanaweza kuona hapa kweli wanaishi watu. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi ninafikiri kushiriki kwa namna hii kwa wananchi inapendeza sana, kwa sababu inaleta hamasa, inaleta tija na inaleta kwamba watu wanakuwa na wito wa usafi katika eneo lao. Kwa majina anaitwa Efrosina Chinguile kutoka Ramadhani. Muhimu wa kufanya usafi wa mazingira kwenye jamii yetu kutokomesha magonjwa ambayo ya milipuko na kuweka mazingira yetu yawe salama na kuonekana muonekano mzuri katika mtaa wetu wa Ramadhani.